Kazi. I want to say this, you know, Samgani. Kwa sababu inchi na amani, uchaguzi unakaribia, chagua kiongozi kwa amani, tulia home. Au sio? Chagua kiongozi wako yote, tulia home. Au sio? We want to see this next time nikirudi hapa nikute amani inaendelea. Si ndio? Kura yako ni muhimu sana, mpigie kiongozi ambaye rais kwamba anafaa. This is Kenya, this is East Africa. I love you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ataruni baba,
Hold on, seven, hold on. You guys ready for that shit? You guys ready for the next one? You guys ready for the next one? If you're ready, and if you are on the game, you see Black Swan.